Jina langu limeleta mapinduzi makubwa. Jina langu limejenga mbambadi mzima. Ni lazima mimi nioe ndipo niruhusiwe kurithi kiti hicho. Ni filamu bomba ya kiasili iliyoongozwa na Musa Banz. Odama mtoto wa msisi wa msisili amekolea penzi la Kantala, mtoto wa mjane Bigongola. Prince Adumba Gala Gala Uka amepania kumpata Odama hata kwa ncha ya upanga. Una haki ya kugusisha midomo yako katika midomo yangu. Lakini mambo yanakuwa tofauti. Prince Adumba anaangukia mikononi mwa pacha wake Odama. Wewe ni nani? Mimi ni Odama. Mimi ni Adama. Pole sana Odama kwa tabu zote unazozipata msituni Gita. Asante. Ndani ya Odama utakutana na Jennifer Kiaka, Odama, Evans Mosh, Prince Adumba, Jennifer Kiaka, Adama na Kabanda Almas, Kantala. Odama part 1, part 2 sasa iko madukani, nenda kapate nakala. Odama! Odama! Agano la urithi. Nilifikiri huu ni wakati mzuri kati yangu mimi na yeye kufurahi maisha ya ndoa. I hate you. Finish. Niite nami nitakuitikia. Nami nitakuonyesha mambo makubwa, magumu usiyoyajua. Agano la Urithi sasa ipo madukani. Oh Sheila, kivuli cha moyo wangu. Nimechoka kusubiria ndoa. Tafadhali, nieleze kweli kama upo tayari ama haupo tayari. Tabasamu waonyeshe nikupendeacho. Kutana na Loveness Lusako. Hata kama shirikia, lakini ndenda mlangu bado naniumiza. Laurent Anton, urafiki wenu wewe na baba Priscilla ulikuwa kwa ajili ya biashara zenu. Witness Lunyungu. Nilichoandikiwa ni siri ya Mwenyezi Mungu. Acha nilie tu nikitamani kupata. Rajab Jumanne na wengine wengi. Si nataka kujua mimi ni nani. Staki, nitakuonesha na jela ndipo utapozea. Huo ni uchoyo. Kaa Desmond. Sheila, ni filamu kali ya mapenzi toka kwa Mustafa Waziri West. Lazima muwe Priscilla. Una nafasi kubwa sana kwangu. Nimeshamaliza kazi. Sasa ipo madukani. Pata nakala yako halisi. Ubadilishaji wa fedha za umma za zibadilishwe. Magari ya gongana kabuku. Tanzania imepandisha bei ya magari. Wachaga wagombana Arusha na kwa sababu ya ndizi migombani huko. Sasa wachaga wanagombana bure na ndizi, ndizi imejaa chungu mzima. Hakuelewa na akili. Ngoja nisome pande huu. Viatu vya bora siku hizi vitaugishwa tena Tanzania. Afadhali nivae viatu vingine vya bora. Bora ni huko nzuri sana. Nisome makala mengine. Hapa inaonyesha magari yanagongana. Mmoja amekatika kichwa. Haya. Makala mengine yanaongelea
mtu amegongwa na basikeli amekatika pua. Huyo ataongea namna gani? Makala ya huko inasemaje? Magari yamepunguzwa bei. Yanauzwa shilingi milioni 2. Hata mimi nitakuwa nalo. Mimi gari zamani ilikuwa inauzwa pesa nyingi sana, lakini sasa hivi kama itauzwa pesa ndogo ya itakuwa ni afadhali kweli. Hata mama watoto tamnunulia. Mambo ya mpira. Kosti nayo pia imepata imepanda juu jamani. Kweli. Hii timu pia zinapanda juu. Ubora wa nyanya wa Moshi umefanikisha kupelekwa Kariakoo magari 20 ya nyanya. Fadhali tunkunu wakulima bora. Ng'ombe amezaa watoto 6. Ni mpya hii. Hatuma hajapatikana ng'ombe mmoja kuzaa watoto 6 jamani. Ng'ombe mmoja amekuwa amezaa upande mkia wa ng'ombe na kichwa cha mtu. Imekuwa mkia mtu. Kichwa cha mtu, mama yangu. Magala mengine nasema magari ya mashindano yataanza wiki ijayo. Kutoka Kenya, Uganda na Somalia, Tanzania. Maboksa wanagombana Tanga. Mmoja akapigwa ngumi amemeza gloves yote. Hii ndio sababu kupigana mpaka mnameza gloves jamani. Na daladala imejaa kuelekea Kariakoo, na kufika Kariakoo watu wote wameteremka mmoja mmoja ndani ya basi sababu mmoja ananuka kwapa. Kwa nini wasitumie sabuni hawa? matukio ya biashara. Matai. Namna gani? Kwa gazeti sikuwezi kugazeti. Hapa mimi hapa ni nyumbani. Gazeti siku lazima nipate magazeti mawili matatu. Nisome. Na mimi nakubali. Mimi ndio chakula yangu na gazeti na soma sana. Msomi wa nguvu. Unajua kusoma, mimi nimesoma sana. Matai sasa kunidanga. Wewe unasoma wapi? Wewe bwana utakuja kunijoji bwana hapa. Ama angalia huyu. Afiki mimi kama wewe. Mimi nimesoma mpaka jamaa pana wakiona wanataka kunandika kazi, mimi nasema hapana kunandika kazi. Hamna ofisi, mimi nitaingia hapa nitasoma hadi nitafanya kazi. Hamna. Sababu degree zako zile. Degree nafanya kazi. Nimekwenda Makerere nimesoma. Nimekwenda Cambridge nimesoma. Cambridge London? Bwana. Nakwambia kweli. Sasa makanzu wewe. Nakwambia kweli. Nakwambia hapo nafunga kamba Manila. Nakwambia ni uongo bwana. Hiyo ni kamba ya Manila baba. Sio kamba Manila hiyo. Sio kamba Manila. Mimi nakwambia kweli. Wewe uko na Cambridge wewe? Kabisa. Tumesoma na Nyerere. Matai. Tumesoma na Nyerere pamoja. Hala. Bwana unaona fikiri sisi ni watu wadogo. Sisi ni watu wa kama umesoma na mzee. Basi wewe elimu ipo. Elimu ipo. Maana kwa sababu yeye pale hakusoma peke yake. Maana mzee alisoma afa kapata na hikma. Sasa yeye ni shinda hiyo hikma. Wewe ndio hikma una. Hikma sina. Ndio maana mzee alikuwa ana hikma nyingi sana. Wewe tatizo lako wewe nani Matai? Kusoma bwana watu wanaweza ukaweza kusoma kufika mbali sana. Matai rafiki yangu, nataka nikusifie kitu kimoja. Sawa. Nisifie tu. Rafiki yangu umesoma sana. Na wajisifu sana, mimi sikia hata saingi wajisifu, mimi mesoma. Lakini kuna watu wamekupita. Ni nani amenipita? Kuna wazee wa Kichaga wamekupita vibaya sana, na wanakudharau wanasema kwamba Matai kasoma nini. Kama nani? Mzee Swai. Yule kakule bondeni. Yule mzee Swai yule? Ndio alikuwa nyuma kabisa. Wewe. Yule ndio alikuwa nyuma kabisa Mako. Ye nani huyo mzee nani yule? Mzee nani yule chua? Mzee chua ni chua mweza chua. Mzee chua alikuwa katikati yetu. Yule alikuwa ni katikati yetu. Ah bwana. Bwana wewe kweli mkali. Na nani huyu nani yule Kimaro? Kimaro. Eh. Swai
wote walikuwa wako chini yetu. Wewe. Anakuambia kweli. Jipatilize bwana. Anakuambia kweli wewe Kimaro alikuwa yuko chini. Kimaro? Eh? Fundi yule engineer yule. Wewe kiboko. Mimi nimesoma bwana. Usione hivi nikatulia tuli sitaki kazi. Nime sasa nani bwana Matai? Wewe utaki kazi sasa utakula ni upepo. Ah sisi. Au ndio mnatuibia usiku? Sisi tumepozi. Kwa maana kupozi ni kwamba umekaa unakula ile hewa. Mate basi Kimaro. Mate gani? Mate kama faya bwana. Haya wewe mimi nitakuwekea gazeti mbele. Haya. Mimi na watoto nimevumilia paka nimesema. Nasema na watoto wananiletea hela na mimi pia vile vile na shamba Moshi nalimiwa na trekta na gari pia kule Moshi. Mimi na wazazi gani hadi unaniambia nifanye kazi? Ah? Haja nini? Lakini bwana kwa sababu ya kusoma kwako mimi wote kwa ndo mwanzo kusomea barua zangu. Hiyo tu haina wasiwasi. Unisomee barua zangu zote. Wewe ni rafiki yangu. Alafu tutakuwa na magazeti asubuhi mimi ninachukua magazeti waje nisomea. Na mimi unanichukulia ya kwangu matatu. Ah. Sasa si mimi nakusomea tu barua leo. Kwanza ngoja. Barua itakuwa kama kusoma cha bure urafiki wetu au utakuwa unu. Nizo bure. Mimi pia sikusomeshwa bure hapo. Na unanilipa mimi hapa. Shilingi. Si shilingi 3,400. Nimekuwa nanunua kilo ya nyama ni. Vipi bwana? Punguza bwana mimi 3,000 za nini bwana? Unataka nikupunguzie ngapi? Punguza hapa kaniseme basi. 2,000. Bado punguza. 1,000. Pia bado nyingi. 500. Haya sasa 500 za nini sio bwana huko wana kusoma tu barua na mimi nitakuwa ndio msomaji wangu. Unataka nikuwekee ngapi? Mbona useme na wewe? 200. Ah, 200 ni